Sasa wananchi wengi wanauza mali yao kwenda hospitali. Sindio? Yeah. Mtu anauza shamba kwa sababu ugonjwa ya saratani, kansa, ukoro ingine, ugonjwa ingine ya hypertension, ingine ya diabetes. Mtu anaenda hospitali, bili inakuja 1,100, 1,500, milioni mbili, milioni tano. Nyumba inauzwa, ng'ombe inauzwa, shamba inauzwa. Ndio mtu alipiwe gharama hospitali. Sina mna hiyo? Lakini tumesema sasa kama serikali ya Kenya, na mimi nataka watu wa Vihiga tukubaliane, tumepitisha sheria bunge, sheria ine mpya, uyu Gimose pamoja na uyu baba yao, uyu Gimose na wabunge wengine wote wameungana. Nimepeleka sheria bunge, mimi nimesha sign, sasa ni sheria ya Kenya. Na tunataka kuhakikisha mambo manne ya muhimu kwa mambo ya matibabu. Ya kwanza, tumesema tukienda mbele, sasa tutakuwa na hazina maalum, a special fund, chronic illness fund, ambayo tutatumia kulipa gharama ya ile matibabu ya kansa, ya diabetes, ya hypertension, na ile magonjwa ingine yote yenye iko na kisirani na kiburi mingi, yenye inakosu wananchi wengi mambo ya pesa nyingi. Tumekubaliana tena ya kwamba kwa sababu wananchi wote sio sawa, wale munalipa saizi 500 NHIF kwa mwezi, tumesema tutafanya assessment. Wale watu mapato yao iko chini kidogo, tutawapunguzia kutoka 500 mpaka 300 kila mwezi, ndio wananchi wengi waweze kufikia matibabu. Tumekubaliana vile vile ya kwamba wale watu wa chini kabisa, kwa sababu hata 300 hiyo kuna watu wengine hawawezi kulipa. Sindio? Wale watu hata hiyo 300 hawawezi kulipa, tumesema sasa katika sheria mpya, kwa mara ya kwanza serikali ya Kenya italipia wale hawawezi kulipa hiyo 300.